بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiwa katika usiku wa tarehe 7 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 1442 Hijiria, usiku wa kuamkia Jumatano. Bila shaka tutakuwa tuko kwenye majlisi ya 4. Majlisi yetu ya leo ni majlisi ya 4, na miadi yetu katika majlisi ya leo ni kuzungumzia ahlul Kufa, watu wa mji wa Al-Kufa. Mji wa Al-Kufa uko katika nchi ya Iraq, ni katika miji ya zamani, na mpaka sasa ni mji wanaishi watu, na uko katika nchi ya Al-Iraq. Na kwa kipindi fulani mji huu uliwahi kuwa ndio makao makuu ya khilafa ya Kiislamu katika zama za khalifa wa 4 Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alipokuwa khalifa aliendelea kuishi katika mji wa Al-Kufa, kwa sababu alitangulia kuishi kwenye mji huo tangu alipokuwa ni gavana katika zama za Uthmani, kadhalika kabla yake Umar, katika zama za Uthmani. Kwa hiyo alipofariki au alipouawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu ta'ala anhu ndiye aliyekuwa khalifa wa Uislamu, khalifa wa 4. Kwa hiyo akaendelea kuishi pale kama khalifa katika mji ule mpaka alipouawa radhiyallahu anhu na makhawarij. Mwanawe Al-Hasan aliporithi nafasi yake aliendelea kuishi katika mji ule, na mwisho akaamua kutanazal, kujiuzulu nafasi ile na kumwachia ukhalifa Muawiya ibn Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Muawiya yeye aliyahamisha makao makuu ya ukhalifa kutoka katika mji wa Al-Kufa kwenda Dimashq Sham, katika mji wa Damascus huko Sham. Kwa hiyo wakati wa Muawiya ukhalifa makao makuu yake yalikuwa yako Sham, yani Syria ya leo, na katika miji inayokusanya hiyo Sham, miongoni mwa nchi zilizopo katika sehemu ya Sham ni Syria, Palestina, Lebanon, zote hizo zinasabika ziko Sham. Sasa Muawiya yeye alikuwa yuko pale Syria katika mji wa Damascus, kwa sababu alikuwa governor pale kwa muda mrefu. Kwa alipokuwa khalifa au alipokuwa ndiye mtawala mfalme, aliacha Damascus kuwa ndio mji mkuu. Sasa hapa nazungumzia mji wa Al-Kufa. Mji huu
aliishi pale Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na sote tunafahamu kwamba kulitokea baadhi ya mizozo ya kisiasa baina ya watu wa Sham wakiongozwa na Muawiya na watu wa Al-Kufa wakiongozwa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma, mpaka kufikia watu kupigana. Na katika hili upande wa Ali bin Abi Talib ulikuwa katika haki kwa yale ambayo alikuwa anayataka Ali bin Abi Talib yalikuwa ni ya haki, na kwa upande wa Muawiya palikuwa pana makosa. Faradhiyallahu anhuma, Allah awaridhie, yakapita yaliyopita, lakini palizalikana baadhi ya makundi baadaye ambayo sasa yalikuwa yana mwelekeo wa kiitikadi. Kama mnavyofahamu kwamba wale waliomuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu walikuwa wana madai, na madai haya yalikuwa yakiongozwa na Myahudi Abdullah ibn Saba, ambaye alikuwa ana fikra tofauti na fikra walizokuwa nazo Waislamu pale Makka, Madina, Al-Kufa na sehemu nyingine, Misri na sehemu nyinginezo, lakini aliweza kuziingiza fikra hizi zikamea zikapata watu mpaka walifikia hadi ya kudai kwamba Ali bin Abi Talib ni Mungu. Watu waliona fikra hizi walikuwa wakiongozwa na Abdullah ibn Saba, na kwa uzuri ni kwamba mambo haya hata Mashia wenyewe wanayasema. Ukisoma kitabu hiki cha Ni'matullah Al-Jazairi, Mshia huyu kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Anwar An-Nu'maniyya amelielezea jambo hili kwamba watu hawa walikuwepo na walikuwa wakiitwa As-Sabaiyya, na walidai kwamba Ali ni Mungu. Ali alikasirishwa akaamua kuwakamata baadhi yao na kuwachoma kwa moto, na pakanukuliwa maneno yake maarufu, lamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara, wakati nilipoliona jambo kuwa ni jambo la munkar niliuwasha moto wangu na nikamuita kijana wangu Qambara, kwa maana aliitwa Qambara maula wake, akawa kazi yake ni kumkamata mmoja mmoja na kumtupa katika moto. Na hili pia limetajwa kwenye kitabu cha Kiswahili hiki kinachoitwa Mikesha ya Peshawar. Kitabu chao cha Kiswahili wanaeleza kwamba jambo hili watu hawa walikuwepo na walikuwa wana tabia, walikuwa wana itikadi mbovu za kuitakidi kwamba walianza kwamba ukhalifa na uimamu ni wa Ali bin Abi Talib na watoto wake tu. Kwa hiyo Abu Bakari na Umar na Uthmani, hawa waliomtangulia Ali, hawa wote wamedhulumu, hawa ni madhalim. Ali ndio alistahiki kuwa khalifa baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angeshika nafasi yake pale Ali, lakini huyu Abu Bakari na Umar wakafanya njama, akatawalishwa Abu Bakari, kisha Abu Bakari naye akamwachia Umar akamwachia Uthman. Kwa hiyo wamemdhulumu nafasi yake. Alikuja na jambo hilo na akawa analieneza katika baadhi ya miji, ile miji ambayo watu walikuwa kwenye Uislamu kwa muda mrefu na masahaba wapo, hakupata watu wa kumuitikia. Kama Madina hakupata wafuasi, Makka hakupata wafuasi, lakini alipokwenda Misri alipata genge la watu. Hivyo hivyo alipofika Al-Kufa alipata watu. Sasa hawa watu hawa walikwenda hivyo baadhi yao mpaka wakafika kwenye itikadi hizo za ghuluu za kumfanya Ali kuwa ni Mungu. Ali mwenyewe bado yuko hai, aliposikia maneno haya hakukubaliana nayo, akawakamata baadhi yao akawatia katika mashimo ya moto, kwa maana akawaadhibu, akawaua. Katika kitabu hiki Mikesha ya Peshawar ni ukurasa wa 28
ameyataja maneno haya, lakini kwa sababu leo sio maudhui yangu, sina haja ya kuyasoma haya maneno. Kwa mtu mwenye kitabu umekesha pesha wa Kiswahili anaweza kuangalia ukurasa wa 28, utakuta yametajwa haya kwamba hawa watu walikuwepo na walifanya hivi na Ali akawafanyia hivi. Mimi ninachotaka kusema ni kwamba genge hili lenye fikra hii na mwelekeo huu lilipoanza kumea katika baadhi ya miji na walipojazwa fikra kwamba Uthmani ni dhalim, Uthmani kadha, Uthmani kadha, wakatia mambo ya kisiasa, wakawapata baadhi ya watu na huku wao wana malengo ya kidini, wakashirikiana kwa pamoja, waliokuwemo na wasiokuwemo, wakamuua Uthman. Sasa alipoingia Ali bin Abi Talib katika madaraka, watu wa Sham kule wakina Muawiya wakasema, sisi hatukubali kula kiapo cha utiifu kwa Ali bin Abi Talib mpaka wauawe waliomuua Uthman. Haya ndio madai ya watu wa Sham. Ali anawaambia, hapana, kwanza kubalini kwamba mimi ndiye mtawala, alafu hayo mambo mengine yatafanyika baada ya hapo. Wale wakasema hapana, lazima damu ilipizwe. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, na yoyote atakayeuawa kwa dhulma, hakika tumejaalia kwa mrithi wake mamlaka, anaweza kulipiza kisasi. Na sisi ni Bani Umayya na Uthman ni katika Bani Umayya, jamaa yetu kauawa, lazima kisasi kwanza. Ali awaambia mambo hayendi namna hiyo. Ala kulli hali pakapita maneno mpaka ikatokea vita, na Ali alikuwa katika msimamo wa sawa radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa walilazimisha vile wale watu wa Sham, kwa sababu wale watu waliofanya mauaji yale walikimbilia katika mji wa Al-Kufa. Palipita yaliyopita, lakini lile genge lilikuwepo pale Kufa, likawa linazidi kumea. Alipouawa Ali bin Abi Talib na makhawarij, lile genge likadhihiri tena kumuunga mkono Al-Hasan bin Ali, mtoto wa Ali bin Abi Talib. Lakini kila Al-Hasan akiwatazama aona kwamba mbona hawa watu hawana mwelekeo wa jambo la dini, alafu akitazama mbona umma wazidi kugawanyika na Waislamu wazidi kuuana. Hapana, akaja na rai tofauti. Yeye rai yake akaona kwamba mimi nisiendeleze vita alivyovianzisha baba yangu dhidi ya watu wa Sham. Mimi katika rai yangu naona ya kwamba nimwachie mamlaka Muawiya aendelee kuwa mtawala, mimi nitakuwa raia wa kawaida. Nasemekana wakaingia mikataba kwamba atatawala Muawiya kipindi atakachotawala, na yeye atakuwa mtu wa kawaida tu. Watu wa Al-Kufa walikataa jambo hili, wakamkufurisha Al-Hasan kwamba ashakuwa kafiri. Lakini yeye aliwaambia, wallahi inni ara anna Muawiyata khairun li min haulai, na hapa kwa Allah, hakika mimi ninaona ya kwamba huyu Muawiya huyu ni bora kwangu kuliko hawa. Haya ni maneno yameyazungumza Al-Hasan na yamenukuliwa na At-Tabrasi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Ihtijaj. Nilikuwa nije nacho, lakini mara nyingine insha Allah, juzuu ya nadhani juzuu ya pili katika kitabu Al-Ihtijaj. Mwanachuoni huyo Kishia ameyanukuu maneno na yamenukuliwa kwenye vitabu vingine kadhalika, kwamba Al-Hasan ibn Ali anaona ya kwamba hawa watu, huyu Muawiya ni bora kuliko kuwasikiliza watu wa Kufa. Asema wallahi ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai yaz'umuna annahum li shi'a, na hapa kwa Allah, mimi ninaona ya kwamba Muawiya ni bora kwangu kuliko hawa wanaojidai ni shia wangu. Ibtaghaw qatli, walitaka kuniua. Wantahabu thaqli, na wamepora mizigo yangu. Wa akhadhu mali, na wameichukua mali yangu, walimnyang'anya. Kwa sababu kuna mmoja alipoleta maazimio yake hayo ya kutaka kujiuzulu,
Kuna mmoja alikwenda akampiga mkuki kwenye paja lake, alikuwa anataka kumuua, lakini yule mkuki ukamkosakosa ukampiga kwenye paja ukamjeruhi. Sasa hawa watataka kuniua na wanadai kwamba hawa ni Shia wetu, hawa waongo. Anasema wallahi la an akhudha min Muawiyata ahdan ahqinu bihi dami wa amanu bihi fi ahli khairun min an yaqtuluni fayadhi'a ahlu baiti wa ahli. Anasema mimi ninaona kwamba kufunga mkataba na Muawiya, mkataba ambao utanihifadhia damu yangu na watasalimika kwa mkataba huo familia yangu, ni bora kwangu mimi kuliko hawa kuniua kisha familia yangu ipotee bure. Wallahi law qataltu Muawiya, na apa kwa Allah, lau ningepigana Muawiya, la akhadhu bi'unuqi hatta yadfa'uni ilayhi silma, wangeikamata shingo yangu mpaka wakafikia kunipeleka kwa Muawiya, wangenisaliti hawa, kwa sababu anawajua watu wakufa walivyo tabia zao. Alhasil ni kwamba watu wa mji wa Al-Kufa walikuwa wanadai mapenzi kwa Ahlul Bait, lakini siku zote waliwafanyia khiana watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait hawakuweza kuwanusuru. Watu hawa wa mji wa Al-Kufa walikuwa wana sifa za uongo, yani wanasifika kwa uongo na kutokutekeleza ahadi. Miongoni mwa sifa zao ni hizo. Ukiahidiana nao katika jambo kwamba bwana tuko pamoja, tuko pamoja, tutashirikiana, ndiyo, mtaninusuru, ndiyo, mtanisaidia, naam, linapotokea jambo kiukweli hawatakuwa pamoja na wewe, watakuacha peke yako. Mambo haya, tabia hii ilianza kumpata Ali bin Abi Talib katika utawala wake. Ukisoma kwenye hiki kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha, kitabu chao hiki cha Shia, nishawahi kukitaja hapa juzi, na kiko cha Kiswahili chake nilikuja nacho pia hapa. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, katika ukurasa wa 54 wa kitabu hiki, khutba nambari 27 kwenye chapa hii ya Ansarian Publication ya Qum, imechapishwa Irani, aliwahi kusema wala in amhala Allahu adh-dhalima falan yafuta akhdhuhu wa huwa lahu bil mirsad ala mujazi tariqihi wa bimawdhi'i ash-shaja min masaghi riqihi. Anasema hata kama Allah tabaraka wa taala atampa dhalim, lakini mshiko wake hautamkosa, na hali ya kuwa anamuwinda katika mapito ya njia zake. Siku moja alisema maneno hayo, wa bimawdhi'i shaja min masaghi riqihi, na mahali pako mapito ya mate yake. Amma walladhi nafsi biyadihi la yudhhiranna haula'i alqawm alaykum, la yadhharanna haula'i alqawm alaykum, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, hawa watu wa Muawiya hawa watapata ushindi dhidi yenu. Anawaambia watu wa Kufa, laysa liannahum awla bilhaqqi minkum, si kwa sababu kwamba wao wako katika haki zaidi kuliko nyinyi, walakin liisra'ihim ila batilihim, lakini kwa sababu ya haraka yao kutekeleza batili yao, wa ibta'ikum an haqqi, na kuchelewa kwenu kutekeleza haki yangu. Walaqad asbahti al-umamu takhafu dhulma ru'atiha, kwa hakika mataifa huwa wanaogopa dhulma ya watawala wake. Nchi nyingi watu wanaogopa udhalimu unaofanywa na wale watawala. Asbahtu akhafu dhulma ra'iyati, lakini mimi nimekuwa naogopea dhulma ya raia wangu, mimi nawaogopa nyinyi. Kikawaida nchi nyingi watu wanaogopa dhulma zinazofanywa na watawala, lakini jambo la ajabu hapa katika mji wa Kufa, mimi mtawala ndio naogopa dhulma yenu.
nyinyi mweza kunidhulumu mimi. Istanfartukum liljihadi falam tanfiru, nimewataka nyinyi mtoke kwa ajili ya jihadi, hamkutoka. Wa asma'tukum falam tasma'u, na nimewaonyeni nyinyi lakini hamkusikiliza. Wa da'awtukum sirran wa jahra falam tastajibu, na nimewaiteni nyinyi kwa siri na kwa dhahir lakini hamkuitikia. Wa nasahtu lakum falam taqbalu, khutba inaendelea, nimewanasihi na hamkukubali. Ashuhudun kaghuyabin, nyinyi ni watu ambao mpo lakini kama vile hampo. Wa abidun kaarbabin, na nyinyi ni watumwa lakini mko kama mabwana. Atlu alaykumul hikama, ninawasomea mimi maneno ya hikma. Fatanfiruna minha, mnayakimbia. Wa a'idhukum bil maw'izati al baligha fatatafarraquna anha, ninawaidhini nyinyi kwa mauidha makali kisha nyinyi mnayakimbia. Wa ahuthukum ala jihadi ahli al-baghi, na ninawahimiza nyinyi juu ya kupigana jihadi dhidi ya waasi. Fama ati ala akhir qawli hatta arakum mutafarriqina ayadi saba, asema sijafika mwisho wa kauli yangu isipokuwa nawaona mnaotawanyika kama mikono ya saba. Tarji'una ila majalisikum wa tatakhada'una an mawa'idhikum wa qawwimukum ghudwatan wa tarji'una ilayya 'ashiyatan ka dhahri al-haniyya ajiza al-muqawwim wa a'dhala al-muqawwam, au ajaza al-muqawwim wa a'dhala al-muqawwam. Asema mnarejea kwenye makazi yenu mkiwa hamkuwaidhika. Nishawapa mawaidha, nimewanasihi, lakini mtaondoka kama vile hamkuambiwa kitu. Tabia zenu nyinyi mlivyo. Ninakunyosheni wakati wa asubuhi, mnarudi wakati wa jioni mkiwa bado mmepinda vile vile kama upinde. Mnyoshaji amehemewa na mwenye kunyooshwa ameshindikana. Ali ibn Abi Talib anawasemesha watu wa Kufa, anawaambia ayuha alqaumu ashahidatu abdanuhum, enyi qaumu ambao mili yao iko hadhir, alghaibatu anhum uquluhum, na hali ya kuwa ziko mbali akili zao, almukhtalifatu ahwauhum, wenye kutofautiana utashi wao, almubtala bihim umarauhum, watawala wao wamepewa balaa, yani wamepewa mtihani kwao. Sahibukum yuti'u Allah wa antum ta'sunahu, kiongozi wenu Ali anamtii Allah na nyinyi mnamuasi. Wa sahibu ahli Shami ya'si Allah wa hum yuti'unahu, na kiongozi wa watu wa Sham ni Muawiya anamuasi Allah lakini watu wake wanamtii. Lawadittu wallahi anna Muawiyata sarafani bikum sarfa ad-dinari bid-dirham, ninatamani wallahi lau kwamba Muawiya angenibadilishia mimi, akanichanjia mimi ubadilishaji wa dinari kwa dirham. Natamani mimi ningekuwa na watoa nyinyi na wapeleka kwa Muawiya anibadilishia kama dinari inavyobadilishwa kwa dirham. Hapo zamani ilikuwa dinari moja ni sawa sawa na dirham 10. Kwa hiyo mimi nitoe watu wangu 10 anipe mmoja. Natamani fa akhadha minni 10 minkum wa a'tani rajulan minhum, anibadilishia akachukua watu 10 kutoka kwangu na yeye anipe mtu mmoja katika wao. Ya ahla al-Kufa, naendelea kusoma maneno kwa urefu kidogo ili mpate ile picha. Ali ibn Abi Talib namna anavyosononeka na kuhuzunika kutokana na tabia ya uongo na udanganyifu walionayo watu wa al-Kufa. Sasa Ali ibn Abi Talib anawaambia, ya ahla al-Kufa munitu minkum bi 3 enyi watu wa Kufa, nimepata uzoefu kwenu kwa mambo 3 na mengine mawili. Summun dhau asma', nyinyi ni viziwi wenye masikio. Wa bukmun dhau kalami, na nyinyi ni mabubu wenye kusema. Wa umyu dhau absari, na vipofu wenye macho. La ahrara sidqin inda al-liqa, nyinyi si waungwana wa kweli wakati wa mapambano. Wala ikhwana thiqatin inda al-bala,
wala si ndugu wa kuaminika wakati wa mitihani. Taribat aidikum, imegusa michanga mikono yenu, mmekula hasara nyingi. Ya ashbaha al-ibli ghaba anha ru'atuha, enyi mlio mfano wa ngamia ambao kullama jumi'at min janibin tafarraqat min akhar, kila wanapokusanywa upande mmoja wanatawanyika upande mwingine. Wallahi lakaanni bikum fima ikhalukum allau hamisa alwagha wa hamiya ad-dirab qad infaradtum an ibn abi talib infiraj almar'ati an qubulha. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi ninawadhania nyinyi endapo vita vikiwa vikali, vitakaposhtadi vita na yakazidi mapigano, mtamkimbia mwana wa Abi Talib ukimbiaji wa mwanamke akiwa uchi, akiwa uchi vile mtakavyonikimbia mimi. Wa inni la ala bayyinatin min rabbi, na kwa hakika mimi niko katika muongozo kutoka kwa Mola wangu. Wa minhajin min nabiyyi, na mimi ni katika muongozo katika njia ya mtume wangu. Wa inni la ala at-tariqi al-wadih alqutuhu laqta, na mimi niko katika njia ya wazi nikiokota cha kuokota. Akasema tena, laqad ra'aytu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fama ara ahadan yushbihuhum, nimewaona masahaba wa Muhammad na sijawahi kumuona yoyote katika nyinyi anayefanana na wao. Akaeleza akawasifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu chao hiki Nahjul Balagha, akayasema aliyoyasema katika nahju hii. Na kitabu hiki kina Nahjul Balagha, hutuba nyingine ya ukurasa wa 160 mpaka 163 kwenye tarjama yao ile ya Kiswahili juzuu ya pili ukurasa, na hii ya Kiarabu ya Kiswahili juzuu ya pili ukurasa wa 79 mpaka 83. Anasema ya ashbaha rijali wala rijali, enyi mlio mfano wa wanaume na wala si wanaume. Hulumul atfal wa uqulu rabatil hijal, mna fikra za kitoto na akili mfano mwa akili za wanawake. Lawadittu anni lam arakum wa lam a'rifkum, ninatamani lau nisingewaona wala nisingewajua. Maarifatan wallahi jarrat nadama, kuwajua ambako kumeniletea majuto. Wa aqabat sadama, na kumeniletea aibu. Qatalakumullah, Allah awalani nyinyi. Laqad mala'tum qalbi qayha wa shahantum sadri ghayza wa jara'tumuni naghba ittihami anfasa wa afsadtum alayya ra'yi bil isyan wal khidlan hatta laqad qalat quraish inna ibn abi talib rajulun shuja' walakin la ilma lahu lil harbi. Akawasema kwa maneno hayo kwamba Allah walani, mmeujaza moyo wangu usaha, kukishaenesha kifua changu hasira, na mmenywesha fumba la huzuni, fumba moja baada ya jingine. Mmeichafua rai yangu kwa kuasi na kunitelekeza, mpaka wakafikia kusema Makuraish, hakika mwana wa Abi Talib ni mtu shujaa, lakini hana maarifa ya vita. Nimetanguliza kuyasema maneno haya ili mfahamu hata Ali bin Abi Talib alikuwa akiishi kwa hali ya huzuni na watu wa mji wa Al-Kufa, kwa sababu hawakuwa watu wa kweli, na hili wanakubaliana takriban hata mashia wote katika hili kwamba watu wa Al-Kufa hawakuwa wa kweli. Sasa basi, wakati alipotawala Muawiya baada ya Al-Hasan bin Ali kaka yake Hussein kujiuzulu nafasi yake na kuunganisha nguvu ya Waislamu, huo ulikuwa ni mwaka wa 41 Hijiria. Mwaka huu kwa watu wanaosoma tarikhi na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume na tarikhi ya Kiislamu na khilafa ar-rashida, wanaufahamu kwamba mwaka huu uliitwa Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Vita vilifutika, watu wakarudi katika safu moja, na hili lilitabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya akatawala katika wakati wake mpaka ulipofika
mwaka wa 60. Ulipofika mwaka huu Muawiya radhiallahu anhu akafariki. Sasa alichokifanya Muawiya, yeye akataka kumtawalisha mwanawe ambaye ni Yazid, kwamba baada yangu mimi khalifa atakuwa mwanangu Yazid. Wakati yuko hai tayari alishafanya mpango huu. Sasa amefariki. Wale baadhi ya magavana walioko katika miji wakataka kulipitisha jambo hili kwamba Yazidi ndiye awe mtawala wa Waislamu baada ya baba yake Muawiya. Hapa ndipo palipoanza matatizo makubwa sana, na ndiyo chanzo sasa cha mauaji au hii habari ya mauaji ya Al-Hussein radhiallahu ta'ala anhu ilipoanzia. Hili jambo Muawiya radhiallahu anhu alilianza tangu mwaka wa 56. Alipoona umri wake umesogea, akawa anafanya kampeni zile za kutaka kumtawalisha mtoto wake. Jambo hili halikukubaliwa na baadhi ya masahaba. Walipofuatwa baadhi ya masahaba kama vile Abdullah ibn Zubair pale Madina na Al-Husayn walikataa. Abdullah ibn Zubair akatoka usiku akakimbia kwenda zake Makka. Al-Husayn naye alipofuatwa aliitwa kule kwa nyumba ya imara, wakati ule ilikuwa ni Al-Walid. Akasema Al-Husayn kumwambia yule Al-Walid, mimi sitaki kutoa kiapo cha utiifu wakati wa usiku, mimi nataka wakati wa mchana watu wote waona. Mimi nataka kutoa kiapo cha utiifu mchana kweupe, watu wote wanaona. Kwa hiyo nipe muda mpaka kesho. Sawa. Alipoambiwa vile, naye akapata fursa akakimbia, akatoka katika mji wa Madina, walikuwa wanaishi Madina, akenda zake Makka. Kule alipokwenda Abdullah ibn Zubair, watu wa mji wa Kufa kule Iraqi walipojua kwamba Hussein radhiyallahu anhu hakukubali kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya, wale watu wa Kufa wale ambao habari zao nimezieleza hapa kwa kusoma maandiko yaliyomo kwenye vitabu vya Mashia, watu wale walipojua kwamba Hussein radhiyallahu anhu hakukubaliana na suala la Yazidi kuwa khalifa, na yeye hakutoa kiapo cha utiifu kwa Yazid na amekimbilia Makka, wakaanza kumwandikia barua. Wakawa wanampelekea barua kwamba sisi hatumtaki Yazid wala hatukubaliani na utawala wa Yazid, na sisi tuko pamoja na wewe, njoo katika mji wa Al-Kufa tukupe mkono, tule kiapo cha utiifu kwako, sisi tutakuwa pamoja na wewe, tutakuunga mkono. Wakapeleka barua zikawa zinafuatana. Baadhi ya riwaya zinaonyesha ya kwamba kwa siku moja alikuwa anapokea barua karibu 600. Barua 600 zinakuja, kila barua akisoma maudhui ndio hiyo hiyo, njoo sisi tuko pamoja na wewe, hatukubali kutawaliwa na huyu mtu dhalim, wewe ndiye mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunataka tuongoze na wewe, hatumtaki Yazidi sisi. Barua nyingine zikimtishia kwamba wewe utabeba dhima siku ya Kiyama, ukituacha sisi tusikutawaze wewe, tukakupa mamlaka wewe, tukatawaliwa sisi na Yazidi, wewe utabeba dhima siku ya Kiyama, na sisi tuko pamoja na wewe kwa mali na hali na kila kitu, njoo. Barua zinakuja tu, wa huwa yataanna,
na hali yako yeye anafanya utaratibu utuvu, na huko ataka ushauri watu, vipi jamani, mbona jambo liko hivi jamani, vipi jamani, mpaka zilipotimia barua 1012. Kuna kauli inasema hivi, mrundo wa barua 1012. Wewe ukitwa na barua moja tu utakwenda, watu wameniita wenyewe. Lakini yeye hakufanya hivyo, hakufanya haraka, alitulizana mpaka zimefikia barua 1012, zote zinamuita Al-Husayn bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu aende Al-Kufa. Mmoja katika mashia akiitwa Abbas al-Qummi katika kitabu chake Muntaha al-Amal kwenye ukurasa juzu ya kwanza ukurasa 430 anasema, watawatarat al-kutubu hatta jitamaa indahu fi yawmin wahid 600 kitabin min adim al-wafa'i ulaika wa huwa ma'a dhalika yataanna wala yujibuhum hatta jitamaa indahu 12,000 kitab. Anasema zilifuatana barua mpaka zikakusanyika kwake kwa siku moja barua 600 kutoka kwa hao watu wasiotekeleza ahadi, na hali ya kuwa yeye kwa wakati huo anafanya upole, hawajibu yeye, mpaka zilipokusanyika kwake barua 1012. Wote wanamuita njoo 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 njoo. Alichokifanya sasa, alichokifanya Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu, alifanya kitendo cha busara sana. Akamuita mdogo wake, mtoto wa ammi yake, anaitwa Muslim. Muslim ni mtoto wa Aqil, Aqil ni mtoto wa Abu Talib. Kwa mshafahamu nasabu zao zilivyo. Abu Talib ndiye baba yake Aqil na ndiye baba yake Ali. Naelewa hapo? Kwa hiyo Aqil ibn Abi Talib na Ali ibn Abi Talib. Sasa huyu Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib anamwambia ibn ammi yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, sawa, ni mtoto wa ammi yake Muslim, hebu nenda huko Al-Kufa. Ilikuwa ni mwezi wa Shaaban, katikati ya mwezi wa Shaaban. Hebu nenda Kufa ukawasikilize hawa watu wa Al-Kufa, maana wananiita mimi. Sasa nenda kaangalie mazingira, ni wa kweli hawa watu au ni watu warongo kama walivyofanya huko nyuma kuwafanyia. Alimfanyia kaka yangu, walishamfanyia baba yangu mambo ambayo si mazuri. Hebu nenda kalitazame hili jambo, alafu uniletee habari. Nadhani ni jambo la sawa. Hakufanya haraka yeye, akamtuma ibnu ammi yake Muslim ibn Aqil, na hiyo ilikuwa ni katikati ya mwezi wa Shaaban. Kutoka Makka mpaka kufika mji wa Kufa Iraqi ni masafa marefu. Akatembea usiku mchana, au atembea mchana usiku anapumzika, mpaka akawasili katika mji wa Kufa siku 5 kabla ya kuingia mwezi wa Shawwal, yani Ramadhani 25. Ramadhani ya 25 Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib bin Abd al-Muttalib anafika katika mji wa Al-Kufa. Wale watu wa Al-Kufa waliomuita Al-Hasan wakampokea kwa shangwe Muslim, kwa furaha kabisa, mahaba na kusema wanampenda. Wakakusanyika kumkusanyikia yeye kwenye mahali alipofikia. Wakaja pale watu zaidi ya 18,000, wote wanampa mkono na kula kiapo cha utiifu, kufa kupona, kwamba watamnusuru Al-Husayn. Wao wako tayari kufa kwa ajili ya Al-Husayn. Watu 18,000 wakakusanyika kwa ajili ya kumpa bai'a Muslim bin Aqil. Haya
yameelezwa na mashia pia katika baadhi ya vitabu vyao, kama kitabu Ash-Shi'atu wa Ashura ukurasa wa 167 yameelezwa haya. Tuko pamoja? Bali hata mwenye I'lamul Wara bi'A'lamil Huda ameyataja haya maneno.